Mbunge wa Jimbo la Maswa Mashariki Mheshimiwa Stanslaus Nyongo amefanya mkutano wa hadhara kwa ajili ya kuzungumza na wananchi wa Maswa na kuwaelezea mafanikio jimboni kwake. Aidha, Mheshimiwa Nyongo amesikiliza kero za wananchi na kuzitolea ufumbuzi ikiwemo swala la maji, barabara, umeme, elimu, maji pamoja na soko kuu la Maswa mjini. Na kuna maeneo mengine kuna watu wanapitisha magari makubwa kwenye barabara hizo. Na kushukuru mkuu wa wilaya, nilisha kueleza hili. Na mkuu wa wilaya aliniambia wameshaanza kulifanyia kazi. Naomba kila mwana Maswa ailinde barabara ya Maswa. Maendeleo yanayokuja, siku zote maendeleo yana gharama. Tenki la Nyalikungu kwa gharama kubwa. Tenki limekamilika, lina uwezo wa kutunza maji kiasi cha lita milioni moja. Na tumelijenga hili tenki kwa sababu maji yalikuwa yakipampiwa kuja mjini kwa kutumia pampu ya umeme yanakuja, na umeme ukikatika maji hayatoki. Na walimu wa kutosha, nitahakikisha kombe nafaulisha vya kutosha. Haiwezekani shule ya Nyongo wakatoka watu bumbumu. Hilo tunakwenda kulifanyia kazi. Lakini si hivyo tu, nimezungumza hapa kama mwenyekiti wa kamati, ninaongea na wahusika. Waziri wa elimu yuko kwangu. Juzi nilipewa nafasi, nikaambiwa bwana mheshimiwa mwenyekiti, tunataka tukupe hela. Hela ya kukarabati shule kongwe kabisa. Ambayo ni shule ya zamani yenye miaka mingi. Sikufikiria mara mbili, nikamwambia shule ya shano pelekeni hela. Wamepeleka. Na ndio shule ambayo ilianza darasa la kwanza. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, hilo naomba mlipokee, mlifanyie kazi. Na hela imefika na ukarabati unaendelea. Katika shule zote au kata zote nilizozitazama, kata zote zina shule za msingi na karibu kila kijiji kuna shule ya msingi. Isipokuwa kijiji cha Mabaraturu, kata ya Mpindo. Nimekuta pale walikuwa wanahangaika wanajenga madarasa mawili na nikawaambia atawapa milioni 7 kwa ajili ya kupaua. Nikasema sehemu pekee yake ya kupeleka hiyo fedha milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya msingi kwa heshima niliyopewa ni shule hiyo Mabaraturu. Baadhi ya madiwani walioambatana na mbunge Nyongo wakawa naye kusema juu ya fedha na miradi inayotekelezwa kwenye kata zao. Milioni 500 ambazo zimejenga lami yetu ambayo inaanzia Unyanyembe kuzunguka mpaka hapa sokoni. Hiyo ni kila mtu anaona na mwenye macho ambili tazama. Mheshimiwa mbunge, nikiri nimepokea tena milioni 603 ambazo zinajenga barabara ya lami ambayo inaanzia Sola kuelekea Chile. Kupitia mkononi mwako nimepokea milioni 59,500 ambazo tunajenga soko letu. Kwani tuache wivu. Kijana anapiga kazi. Lakini siku zote mtu akiona mtu anafanya mazuri wanamuona mbaya. Sasa mimi nataka nikuhakikishie kwa kata ya Biza na sehemu zingine watakao kuja watagonga mwamba. Kwa sababu ni leo yaona unayofanya katika kata ya Biza ni makubwa. Nusu kilomita au robo tatu ya lami iko Biza. Haya yote tumeyafanya. Sasa wanaopiga mani dayo sangwa na matape kutoka sisi ya muhanga magao kasange jama bala. Sisi ya muhanga magao kasange jama bala. Sisi ya muhanga magao kasange jama bala.